ni nyinyi. Ah bana bana. Kwanza mimi niko na kesi kubwa na nyinyi watu wa Kondele hapa. Eh? Aki ya Mungu nyinyi mmenitesa sana. Nyinyi watu wa Kondele nyinyi. Sikizeni. Mukiendelea kunitesa nitawashtaki kwa baba. Na mukizidi nitawashtaki kwa Mungu. Asa watu wa Kondele. Sawa sawa. Si mimi nilikuja hapa. Si mnajua vile mlinifanya. Hata sikuamini ni nyinyi. Yaani nyinyi huwa wangwana namna hii. Hapana, hapana, hapana. So mimi nawauliza. Sasa mimi nawauliza watu wa Kondele. Sasa tumekubaliana. Si namna hiyo? Nataka mnisikize kwa makini. Nataka mnisikize kwa makini. Sasa siki